Kile kitendo wamefanya kwa siku ya leo kwa jamii ya uvuvi, kupiga kijana aliye na chini ya umri ya 40 risasi 6. Anarudi anatuambia pale police station kwamba ataua zaidi. Tunaelezea serikali leo hii kama hakutakuwa mazungumzo siku ya leo, uvuvi kwanza usimamishwe. Amepigwa risasi 6. Ameachwa kama kichungi. Hata terrorist wenye wanashikwa Kenya, sijaona mtu anapigwa risasi hivyo. Wanasema hivi. Ati askari wao walipigwa. Ningetaka kusisitisha hapa. Kuna kitu inaendelea kwa hiyo lake. Coast Guard na some of the fisheries officers wameshikana. Sirima akaanza kupiga marisasi ovyo ovyo. Hadi kulikuwa na wageni walikuwa huko kwa hiyo hoteli, akaanza kuwapigia marisasi wageni. Wageni wametoka Nairobi. Na hadi alishika mmoja wao, akaanza kuwapiga marisasi. Alikuwa na shuti kwa miguu. Hadi hapo ukianza hapo nje, unaweza kukuta hizo marisasi. Sasa yule jamaa akasizi wakati tulitoka, mzee akapanda hivyo mbio. Wana alikuwa anapenda mbio, alikuwa anakishutua hivi. Sisi wakati tuliona yule jamaa amepanda hivyo, sisi tukarudi hivyo. Alikuwa anamshuti hivi. Direct. Invite relevant authorities ambazo ni za kuinvestigate. As we are talking, ipoa wako kwa ground ndio waweze kufanya uchunguzi, and we are promised wananchi kwamba justice will not only be seen to, will not be done, but it will be seen to have been done.